Kwani dharura ni nini? Dharura kisheria ni neno la kisheria, si dharura kwa maana ya Kiswahili. Sheria ya Kiislamu ina maneno yake. Inaambiwa haya ni katika mambo ya dharurat au adharuriyat. Adharurat ni mambo ambayo mtu yanagharimu ima roho yake au mwili wake. Kwa maana akikosa kitu hicho atakufa, ataangamia, au atakufuka, au atakuwa bubu, au atakuwa kadha, yani atapata maangamivu. Kwa mfano njaa, wewe uko msituni au uko kwenye jangwa, ukawa umepatwa na njaa, huna chakula, na unaona kwa uwazi kabisa mimi siwezi kukata masafa ya kilomita 5 au 10 kufikia mahali kilichopo, mahali ambako kuna chakula huko, nitakufa hapa katikati. Sheria ya Kiislamu ikafungua mlango hapa. Mlango huu ndio unaitwa dharura, kwa ajili ya kuihami nafsi. Asemaje Allah subhanahu wa ta'ala, faman qurra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allah ghafurur rahim. Kwa sababu hapo umeshikika na njaa, waambiwa kula. Ametaja wanyama au vitu vilivyokuwa haramu, nguruwe kadha, lakini kwa wakati ule sasa, kwa sababu ni dharura, kula kwa kadri ya haja au kadri ya dharura yako. Tumeelewana? Hivyo hivyo kama kuna kuangamia kiungo chochote katika mwili wako, hiyo itaitwa dharura. Sasa je, suala unaloliendea, kama utalikosa utakufa, utapofuka, utapatwa na uziwi, utakuwa bubu, utavunjika kiungo chochote? Ikiwa jawabu la, haipi dharura. Sawa? Haipi dharura kisheria, itakuwa ni dharura kienyeji kule mtaani. Unajua dharura, kuna watu wengine wacha kuswali kwamba unajua pata dharura kidogo. Dharura yenyewe ni ipi? Alikuwa kwenye kikao, wacha swala kwa sababu kwenye kikao, unaita dharura. Kwa hiyo watu hawana kidhibiti cha neno dharura ni kitu gani. Au jambo umelazimishwa, usipolifanya kuna masalihi makubwa yatakupita wewe katika dini yako au katika mwili wako. Hakuna namna sasa, hakuna jinsi hapo. Hayo ni masala ya dharura. Sasa umelazimishwa, si kwa khiari yako. Lau kama ni khiari haifai. Kwa mimi nitalijibu swali hilo kwa ujumla, alafu nitaliacha hivyo hivyo lilivyo. Dama yaribuk ila ma la yaribuk, acha linalokutia shaka, fanya lile ambalo halikutii shaka. Wallahu a'lam.